Hey, I hope you are doing well at this moment as I am doing. Welcome back to Swift Media. On to the story of the moment. Ringtone Apoko ama the president of the gospel industry amejitokeza na akaweza kurespond to Justina Syokau Madam 2020 kwa story ambayo alikuwa ameweza kuifanya, where she said she's in love with Ringtone, anampenda sana jinsi alivyo, anapenda kila kitu about Ringtone, anapenda jinsi anavyopenda kujituma na to invest and everything. His vile anakaa, anapenda kila kitu about Ringtone, na zaidi ya hayo angeweza taka sana ampe gari moja kwa sababu Ringtone ana magari mengi. Now the president himself aliweza kutokea na akaweza kurespond. Remember both of them, hizi story waliweza kuzifanyia katika mambo mseto, na Ringtone alichokisema ni kwamba first of all hamfahamu Justina kwa sababu hajafika runda. Second ni kwamba hapendi mwanamke ambaye anetoa mafuta tumboni, na hapendi mwanamke anayeongeza makalio. Kwa hivyo Justina is not his type. Na pia aliweza kuongeza kwamba gari anaweza kumpea, but she has to explain what atatumia gari kwa njia gani. I'll put the video here for you. Make sure you watch the video until the end, and make sure you leave a comment of what do you think about the two. Do you think they can be an item? Maybe they match, wanaweza kuwa pamoja, ama hawawezi, hawafaani kabisa. Leave a comment down below of what you think. Make sure you subscribe, make sure you like and you share. Watch the video and leave your comment. Bye bye. Okay. Umeelewa? Okay. Bas. Kuna msanii celebrity wa pili hapa ambaye atakuwa ni second celebrity ambaye pia ana shoot swali lake. Celeb kwa celeb, kumbuka ni unaitazama. So, celebrity wa pili kumuuliza swali Ringtone, naomba tafadhali aweze kusikika, alafu Ringtone aweze. Ringtone Apoko, chairman wa gospel. Kwa majina naitwa Justina Syokau aka Madam 2020. Just realize that I love you. Na nataka tuwe wapenzi mimi na wewe, ili nikuimbie mpenzi we, roho yangu we, kwako sijiwezi, oh my love. By the way, Ringtone, unajua ninaenda kutoa mafuta kwa tumbo niongeze makalio ili ni muonekano wangu uweze kuendelea kuwa mzuri ili tuweze kuoana. Sijui kama una backup idea yangu ya kwenda kutoa mafuta kwa tumbo niongezwe ili mzigo ikuwe kubwa. Sijui kama unani backup kwa hiyo. Juu nakupenda, sijui hii feeling ya mapenzi kama ni mucho. Hebu niambie kama unanipenda na kama unahisi venye nahisi. Nakupenda kwa sababu uko na mwili mzuri. Napenda vile uko mwembamba. Kwa sababu si unajua mashini kubwa hufungwa na ndogo. Mimi kitu kingine napenda vile wewe ni mtu uko na bidii, yani wewe ni kinganganizi na unajua kuinvest. So mimi kwa sababu natafuta investor, nimeangalia kwa gospel nikaona wewe ndio mwanaume ambao tunawezana. So leo unaweza nijibu, ukaniambia unanipenda ama vipi? Okay. Number 1, nataka kuambia Syokau mbele ya wanawake wote Kenya na wanawake wote East African Central wote. Mimi number 1 sipendi wasichana ambao wametoa mafuta kwa tumbo. Number 2, sipendi wasichana ambao wako na makalio. Kwa sababu mimi siangalii mafuta ya tumbo na siangalii makalio ya nyuma. Hapana. Mimi naangalia msichana kwa roho. Sasa hapa hata ameanguka mtihani. Hata tufai kumzungumzia Justina. Yaani unaenda yaani Mungu amekuumba ulivyo, unaenda kutoa mafuta kuongeza makalio, yaani atakuwa sasa ni artificial. Mimi sitaki wanawake artificial. Hiyo ni mitindo ya kidunia. Now, Justina, huyo mwanamke Justina simjui. Sijamuona. Simjui. Msanii ambaye ana trend Kenya nzima. Wapi? Justina Syokau. Hajafika mahali mimi niko. Runda hajafika. Kenya nzima inamfahamu Justina. Runda basi bado. Hajafika runda. Kwa hivyo haumjui kabisa. Mimi Justina simjui, nasikianga na nyinyi. Mara ya mwisho nilikuwa hapa nilikusikia ukimtaja. Tena leo nimekusikia mama. Bas. Mimi simjui mimi Justina. Ila nataka kumadvise. Tafadhali kama unanilenga mimi kama Ringtone, nataka nimpe tips
ambazo akifanya hivi atawini roho yangu because sijaona sura yake. Qualities? Number 1, akuwe mwanamke ambaye anaweza omba masaa 7 kwa kila siku. Number 2, akuwe mwanamke ako tayari kuzaa watoto 7. Ukitoa mafuta kwa tumbo, watoto hawezi pata sponge, atazaa watoto sura mbaya. Sasa ameanguka. Number 3, natafuta mwanamke ambaye anamuogopa Mungu. Ukimuogopa Mungu, huwezi toa mafuta kwa tumbo, huwezi enda kuongeza pumzi kama ya Vera Sidika kwa nyuma. Hiyo si kimungu. Tafadhali. Lakini Vera amesema kwamba yake ni natural. Vera tusimzungumzie kwa sababu si huyu. Nasema tu kwamba huyu anataka kuongeza mafuta kubwa kama Vera. Iwezi kwa kanisa. Hatukubali kanisa, tunasema Mungu alivyokuumba, furahia uko katika image ya Mungu. Okay. Yes. Justina Syokau pia ni msanii. Ana swali lingine nataka kuuliza. Najua wewe unapenda kusupport so kwa album yangu naomba unishike mkono kwa wimbo tu mmoja. Again, Ringtone uko na magari mengi sana, Mungu amekubariki. Si unibariki na gari moja. Naomba tu gari moja. Sasa tatizo mimi gari ningetaka kumpa sana. Na namuofa kumpatia Mercedes Benz. Ila nataka kujua hiyo Mercedes Benz atafanya nayo nini. Itakuwa ya kuonesha wanawake wengine town Nairobi kwamba yeye alifika, wao hawajafika. Hiyo gari akipata, nikimpa leo gari, atatumia kufanya nini? Mimi magari zangu natumia kufanya huduma, kwenda kuhubiri, kwenda kuimba, kwenda kufanya kazi gani. So Justina, tafadhali achana na mambo ya kuongeza pressure kwa nyuma. Please fuata Yesu. Okay, kwa hivyo umeahidi kwamba unaweza kumpatia, lakini akwambie atujibu anataka kutumia gari kufanya nini, kuringa ama kufanyia na huduma. Lakini utampatia gari ya Mercedes Benz akijieleza. Kwa sababu hiyo Mercedes Benz nataka kujua napeleka wapi. Ila pia niko na Probox mahali. Nilikuwa nimepea mtu akanirudishia wakati Mungu alimbariki. Nilipa mchungaji fulani Narok hii Probox akaitumia, Mungu akambariki wakati juzi. Mungu ampatia Prado. Amenirudishia hiyo Probox. Sasa Justina naweza mpea Probox ama nimpatie Mercedes. So Probox mimi naona naweza fanya kazi ya Mungu, lakini Justina tuambie anataka kutumia gari kufanya kazi gani. Okay. Huyo Justina hata sijui sura yake, lakini sijaimuona. Utafahamu. Amesema kuhusiana na support kwenye album yake. Album atoe. Mimi kama chairman wa gospel music sipatia collab tuimbe aje. Unasikia ameimba nyimbo fulani hapo ya ambayo ni ya kidunia. Sasa sijamuelewa. Sijasikia akisema akiimba nyimbo ambayo inamtukuza Mungu. Yeye anaimba manyimbo za kidunia. Alafu hata amenikasirisha. Hata amekasirisha Erikomoni kwa sababu ameimba nyimbo ambazo si ya Kenya. Yaani ameona hawa wasanii wote wa kidunia ambao wameharibika. Unajua kuna wasanii wako na tabia mbaya ya Kenya. Kwa nini anatafuta msanii wa tabia mbaya wa Tanzania? Anatafuta msanii wa tabia mbaya wa Kenya. Otile Brown ana tabia mbaya, Willy Paul ana tabia mbaya, Bahati ana tabia mbaya, Calligraph Jones ana tabia mbaya, Sauti Sol hata kwanza sasa hii BN ametoa nyimbo ya tabia mbaya. Si angetaja tabia mbaya za hapa ambazo tunaweza rekebisha. Anayetaja tabia mbaya za wengine hatujui bwana. Kama kwa mfano huyo amemuimba simjui. Na sasa kumjua. Mimi nataka kwanza namba 1 kujua watu wa tabia mbaya wa hapa ndio niweze kuwapiga wakuwe na tabia mzuri. Okay. Bas. Anyway, hao ndio maswali ambayo tumeweza kuyapata kutoka kwa celebrities. Kama ulivyosikia kwenye mseto, DJ Flash unalipi la kumalizia labda una swali la kumuuliza labda akimalizia. Kama Ringtone unajua ni msanii ambaye unajituma sana mazee. Umepiga collab Nigeria. Lakini mimi kwangu hata si mimi peke yangu, hata msikilizaji, mtazamaji, hata wewe hatujaisikia Ringtone ukisema niko na manager wangu amefanya hivi. Mipango yote wewe, ofisi yako ni wewe, kila kitu ni wewe, social media ni wewe. Je, una ofisi ama kama una management? Mimi manager wangu ni Yesu. Na ambaye anayenitanguliza ni Roho Mtakatifu. Na naangana sana niweze kufanya kazi na meneja wangu bila kumkosea na kumvunja moyo ambaye ni Yesu. So mimi meneja wangu ni Yesu. Na Roho Mtakatifu ndio treasurer na ndio ambaye ananiguide kwa mambo yote. So mimi sina haja ya manager wa kidunia. Nataka tu manager wa mbinguni.